haiwezekani basi angalau hawa jamaa nao wawe na sauti, kuwe na heshima kati ya mabepari na jamaa ambao wenye nchi ambao ndio asilimia nyingi, kwa sababu hao hawa mabepari wanajiwakilisha wenyewe, nadhani hawana wakilishi ndani ya nchi. Kwa mimi nadhani lengo langu kubwa, ukiacha kuvua gamba ambao nataka kuisitiza leo kwamba sikuanzisha mimi, alianzisha mwenyekiti wa taifa na katibu mwenezi wa chama, kwamba kwa nini watu wameshindwa kujivua gamba walivyoitangaza wakaipeka Dodoma, sisi tukawa tunasubiri kwamba watu watajivua gamba. Na kwa sababu ilionekana kwamba hawa ni tatizo kwenye chama, wanataka kukigawa chama, ndio walializi kwamba wanakidhalilisha chama na serikali, maana huwezi kutenganisha serikali na chama. Sasa kama watu walishindwa kujivua gamba, tatizo ni nini na alikuwa nani aliyetangaza watu wajivue gamba? Aweze kuambia wananchi kwamba nani na nini kimeshindikana. Mimi nataka waandishi wa habari watusaidie kwamba hawa watu ambao wameshinda chama, ambao wameshinda viongozi, basi sisi wanachama wa kawaida, maana mimi ni mwanachama, swala la uongozi ni dhamana, leo na kesho nitakuwa sipo, lakini nasimamia kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu nizaliwe. Mnipata? Kwa hiyo mimi ninachosisitiza mheshimiwa Nape Mnauye ambaye ni katibu mwenezi alivyotangaza, ndio maana nasema na mwenyekiti, kwa sababu yeye anatekeleza maamuzi ya mwenyekiti, hatuambie ilishindikana vipi au transition period wa muda gani ambao wananchi wasubiri wa nani watu kujivua gamba. Hilo waliotangaza wanaenda kujivua gamba kipindi ambacho wamepeleka hiyo nani, au kuna muda wa kusubiri? Kwa sababu tunaweza tukawa wavumilivu kidogo kwamba kujivua gamba kunahitaji maandalizi kidogo. Sasa kama kuna maandalizi, pia si hatuwezi kulazimisha chama, viongozi wa taifa wafanye tunavyotaka sisi. Then sisi tunataka watuambie tu kwamba lini wale watu wanatakiwa wajivue gamba hatari kwenye chama. Sasa kama ni hatari, basi sisi hatuwataki. Na kama nilivyosema, kuna vyama viwili ndani ya CCM. Hawa watu watuachie CCM yetu ya wajamaa. Tuwe na vyama viwili, tuwe na CCM namba moja ambayo ni wajamaa, na tuwe na CCM ya mabepari, wao wakasajili chama chao. Maana mimi nasimamia hii CCM ya wajamaa, CCM namba moja ambayo Azimio la Arusha, maadili ya viongozi. Maana hata Mwalimu Nyerere nikimnukuu anasema, zamani kumchagua kiongozi mali ndio ilikuwa nini, disqualification, lakini leo mali ndio sifa kubwa ya kumchagua kiongozi. Sasa hao watu, ina maana sio wale CCM ambao nawazungumzia mimi ya wajamaa, au itakuwa CCM ya wawakilishi wa jamaa ambao wamenunuliwa na nani, na mabepari. Kwa hiyo kwa ujumla, labda niwaingize katika kundi la pili la mabepari. Basi tuambie bana, aliyekuwa anatusumbua alikuwa mtu mmoja ambaye mheshimiwa Lowassa amejivua gamba, hivyo wale wadogo wadogo watajivua taratibu, hiyo tuelewe. Lakini huyo mheshimiwa Lowassa mwenyewe ndio watu ambao pia tunasikia na tunaona kwamba ndio watu ambao wanajiandaa kuwa rais, kuwa wagombea rais katika 2015. Sasa wananchi lazima tuelewe, na sio mwisho leo. Tunatakia hao watu tufanye nao mdalo mkubwa kwenye TV, wananchi waweze kupiga simu waoji. Sio swala gamba tu, kuna matukio mengi EPA, kuna Richmond, wananchi mpaka leo wako dilema, kwa sababu utawala wa sheria unahitaji mambo mengi, kuna ushahidi mengi. Kwa mfano rushwa inahitaji ushahidi wa moja kwa moja, lakini wananchi tunaathirika, maisha yanakuwa magumu. Wananchi, kwa mfano upande wa kwenye chama, mimi nilikuwa na rai chama, kuna kamati ya maadili. Kamati ya maadili ingefanya kazi yake kabla ya ile public prosecutor, hawajafanya kazi yao. Sisi kwenye chama tungeweza ku isolate mapema, tukisubiri ile public prosecutor wanasemaje, ile kipindi ambacho watakuwa wameonekana hawana makosa, basi wataendelea kuwa wanachama. Umenipata? Lakini kwenye chama tumewakumbatia, serikali wamekumbatiwa, maana chama na serikali ni kitu kimoja. Leo hii hata wao labda wanavaa kwenye magari yao, lakini wenzetu katika vyama vingine wanajitrow mpaka maskafu manini, siku hizo wametenda vitu vingi, mpaka vijana wanaishi wakivaa vile nguo za vyama vyao kwamba wanatangaza chama. Lakini ndani ya chama sasa hivi hata kuvaa nguo inashindikana, aibu kubwa ambayo viongozi wetu wa kitaifa wanatuleta. Sasa kwa nini tuachie nchi hii kwa sababu ya kwa watu ambao sasa hivi ni ngapi, milioni 45? Sasa watu milioni 45 kama hisa zake zinamilikiwa na watu labda 10, huoni kwamba nchi imefika pabaya? Maisha yalivyokuwa magumu, watu wanalalamika kila, lakini wanalalamikia sisi Chama cha Mapinduzi? Kwenye vyombo vya habari kulalamikia swala la wapi tumefikia chama, nisingefika hatua ya kulalamika.
kama tunataka watu wajivue gamba, watu wajivua gamba, ina maana nikivaa, ina maana nitaambiwa nijivue mimi, na mimi siko tayari kuvua gamba kwa kitu ambacho sijakifanya. Umenipata? Watakwambia vua gamba uvae nini? Sasa mimi wavue wale ambao walikuwa kusudiwa kuvua, ili si tuendelee kuvaa nini? Magamba yetu. Umenipata? Sio kama naogopa kwa sababu mimi ni mhusika labda wa nani, lakini hali halisi watu ambao wametuchafulia chama, mimi labda raia, watu tusizungumzie vyama ambao vishakufa, maana mimi hii nchi sasa tunahitaji watu wazalendo. Mimi labda nimpongeze Mheshimiwa Lowassa kwa kitu kimoja, uzalendo wake wa kujiuzulu kwa ajili ya labda watu wa chini au yeye mwenyewe, huo ni uzalendo mmoja wapo. Lakini kama ilionekana kwamba kuna makosa na akajiuzulu, leo hii ataambiaje wananchi kuhusu kurudi kwenye nafasi kubwa ya urais? Kama nafasi ya waziri mkuu alikubali kujiuzulu mwenyewe na akasema alinusuru nchi, namshukuru sana kama alinusuru nchi. Sasa kurudi tena kuiangamiza nchi ambayo alinusuru yeye akiwa waziri mkuu, mimi mwenyewe na Watanzania walio wengi, hawa jamaa hatutokubali kwamba alipokuwa waziri mkuu mtendaji alinusuru nchi, je, akiwa rais ataangamiza nchi? Nadhani ndio swala msingi, tusizunguke. Alitamka wazi, nimejiuzulu, nimenusuru nchi yangu. Sasa aendelee kuinusuru hivyo hivyo, na watu wengine wafate nyayo za Mheshimiwa Lowassa kujiuzulu pale panapokuwa panaonekana pana nini, pana makosa. Lakini ukishajiuzulu kwa kunusuru nchi yako, leo natafuta nafasi ya juu ya kuiangamiza nchi, wakati Kevin nipo, hata kama imeshindikana watu wakuwa rais, basi nadhani Watanzania watakuwa meisha. Nadhani Mwenyezi Mungu anaweza kaleta heri. Wito wako ni nini zaidi kwa wananchi? Wito wangu ni kwamba tuisimamie misingi yetu ambayo alituachia Mwalimu Nyerere, kama anavyosema ndugu mwandishi mwingine kwamba azimio la Arusha na mambo mengine ya maadili ya viongozi ilizikwa, waliozika ndio sasa wanaendeleza kuizika, sisi tunataka tuifufue. Maana kinadharia labda kama walizika, tunataka ile azimio la Arusha kwamba maadili, viongozi, mali. Leo hii kama unavyosema watu wananunua rais, na hatutakuwa tayari kama CCM wako tayari kuuza haki za wananchi. Na ukishanunua watu, labda nikwambie kitu kimoja, Watanzania sasa hivi washajengwa katika msingi mmoja, hawasikii